Bright Eros International, hivyo ni kama kusema Christ International. Asante sana. Na hapa basi, ikiwa ni kwenye roti za mwanzo mwanzo sinema, tunakuja hapa basi kurianza picha yetu design moja maridadi. Ni favorite. Atina ponzi kabisha. Ala. Kahibi, kahibi. Na kumbuka hapa basi tuko kwenye mitambo ya Jambo Vermont TV. Asante sana. Ina maana hapa basi tuko kwenye mitambo ya Jambo TV na ambapo hapa basi unaweza ukanitumia ka text. Kiji. Unaweza hapa basi ukanitumia ka message kuniambia hapa basi bahari ulipo kunaendelea namna gani. Unanitumia ka message unaniambia DJ Christ pahali kama dogono hii tuko sawa. Unaniambia hapa basi whether Jambo TV nashika ama kunaenda namna gani. Na wanapokea uhabo clinica. Ni moja kati ya watu na wenye na ambao hapa basi waliweza kuhakikisha kwamba filamu letu ni smart na liko na sauti smart hapa basi na kwamba limekuja on air on time hapa basi bila ya kuweza kuchelewa. Otherwise hapa basi hapa nikukuuliza mimi na wako DJ Christ hapa basi kachonjo ka city hapa basi ka proper tuweze kuanza picture tu design kama inshallah. Na ikiwa ni kwenye roti za mwanzo mwanzo sinema Sorkana ama ukipenda Sohar Kana ama ukipenda Sarman Kana jamaa alistarring kwenye roti sinema Jai Ho Jai Ho Jai Ho diro hapa basi title Ria Horo Cinema. Unaona? Asante sana. Maridadi tina hapa basi ponzi tina ponzi kabisha. Tena nikiangalia nimeona hapa basi comment zimeanza hapa basi kududa ara zenyewe hizi. Comment zimeanza kududa kumaanisha watu wako tunda watu wanatazama Jambo TV kwa utaratibu tina zaidi. Asante sana. Maridadi. Till the end, because I love you. I love you till the end. Ena Jay Boro hapa basi kumbuka ni daktari wako wa nguvu hapa basi unaniambia hata na yeye akotunda. Asante sana. Na hapa basi duko brother wapenzi watazamaji ikiwa ni due to public demand hapa basi ndio maana nikaweza kukuchezea hili filamu kwa jina Jay Hoa. Wengi wamekuwa hapa basi wakiniuliza DJ Christ kwani hili picha utaachilia siku gani? Naye Mungu akatupatia siku ya leo siku na ambayo hapa basi na kuachilia hili filamu kwa utaratibu tena zaidi. Unaona? Wana kikwetu ata ama ukipenda Sakuta Joseph Crew ananitumia ka message ananiambia wana kikwetu Sakuta hapa basi hata na wao wako pare Mobi Stadium na wako tunda tina zaidi. Asante sana. Maridadi tina ponzi kabisha na ananiambia ukitaka kuwaunga upatane hapa basi na wao date 2 na date 3 hapa basi mwezi ni wa Julai. Asante sana mutu kwa jina Jose. Asante ponzi tina ponzi kabisha. Ala. Na nikiangalia hapa basi naona sahi ni masaa yetu mazuri tena zaidi ni saa 3 na dakika hapa basi hapo juu. Ina maana hapa basi sijui kama saa yangu iko sawa lakini hapa basi masaa iko chunjo. Ina maana hapa basi masaa iko sawa sawa iko gangare Sarman Kana jamari starring kwenye rusinima. Ebu tukuja kurianza picha yetu hapa basi disa ni kama ishisha. Ala, ni kure mtani, tunakuja kupata hapa basi kikosi furani hapa basi cha kimagaidi. Kikosi na ambacho hapa basi kilikuanga kimeogopewa tena zaidi. Kikosi na ambacho kilikuanga ni hatari kubwa tena zaidi. Walalaiyae. Sasa, akina Boheja
Nakataza. Mare mare. Mimi kama kataza wewe kademo. Kuna maze kwa jina Sakti. Yeah. Wewe kademo sasa leo tunakubeba beba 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 beba. Hapa morio morio wa mtaani. Sasa kumbe wamekuja kuteka hapa basi huyu manzi nyara. Unaona? Atakina. Tutuje. Wamekuja kuteka manzi nyara ara zenyewe hizi. Walala yai. Wamekuja kuteka manzi nyara. Aha. Yuna lakini babake hapa basi alikuja ara zenyewe hizi akawaambia, "Kama mnataka kuteka mtoto nyara, simunitake mimi na mimi ni mzembe achane na mtoto yangu. Achaneni na Wajogiri wakamwambia ki. Unataka kuenda tu na yeye. Ba. Nika hakareke. Akaambia Shakti, we Shakti, si unataka kukubeba hii. Acha. Ingia kwa dinga. Uniambie hii kama ni kutekwa nyara. Hii. Haya, madhika wimu ya gati ya fuwani. Un. Unatupatia hapa basi. Mtoto wako stari kama hiyo. Unatupia hapa basi tuweze kuchomoka na yeye. Wajogiri wakafurahia. Na wakachomoka stari kama hiyo. Lakini. Kumbe mama aliamua kupigia kijana wake mawasiliano. Kijana wake kwani ni nani? Kwani kijana wake ni nani shasha? Chaki maneno. Majikiri wakiendelea kule mtaani hapa basi. Chitu kwa jina ukipenda. Hebu tutakuja kuona hapa basi kijana wake ni nani. Mwanzo, majikiri wakiendelea hapa basi kutambata bastari kama hapa basi kuna mtaani. Hapa basi mbele yao walishtukia kitu gani? Chaki maneno. Mbele yao walishtukia nini? Chaki maneno. Ai! Sar mana kana jamaa aliyestari kwenye euro cinema. Hey brother, wewe unatoka kuja anagoka tingari na bounce. Hayai, unagoka gari. Huyu aligoka na madharau. Cheki, cheki madharau. Unakuja, unakuja, unakuja kushika nani? Sasa na wewe unakuja unakuja kucheza kucheza na nani? Sasa huyu alichapo akafanyishwa kama hivi hapa. Kazi ni kunyaba. Kazi ni kunyaba. Wengine wanapewa hapa basi express. Sasa majigiri waliona kumedhuka, wakaamua hapa basi kumeria. Unacheza na sister manzi, unacheza na sister ya nani? Mimi hapa basi sitakaji upuzi nani. Na ako na mabeshti. Wengine wabiri ambao ni uhatari kubwa ni wa deadly. Ikifika ni upande wa mkono nani. Hapa basi wakiongozwa na Sir Patkana. Hapa basi ni wazifu. Unasemaga kimota nani. Unasemaga DJ Christ. Kucha kuteka manze, muna teka manze nani nyara. Enyewe kuna watu na ambao hapa basi wanaweza teko nyara. Lakini siyo sistango waishi. Hapa basi ni kuandaria wale majagiri. Kwanza huyu, alitolewa kisha hapa basi, anatolewa miwani kisha hapa basi kuwekiri wa starikami. Washalala. Majagiri ni kuono wakando starikama waishi. Chuki maneno. Huyu, alijikojera. Unajikojoria, unajikojoria, unajikojoria hapa basi kujugani. Chuki maneno. Jamaa wetu hakuna kuwasamehea. Hapa hakuna cha kuwasamehea. Sasa kuna wengine walikuanga hapa basi pare kwa dinga. Hapa basi kimemia ni kiyo taratu walivya gari we. Kimemia tu walivya gari. Lakini jamaa wetu aliwaambia, mukicheza na mtu, kwanza munajua ni nani munadir na yeye. Ina maana kwanza munajua hapa basi ni nani na ambaye hapa basi munakuja kuchezea. Mwanzo jamaa wetu hapa basi ni waya. Waya ya umeme. Sasa majigiri walikuja wengi. Lakini wanagogo umoja anatolewa agofe anapelekwa kobu. Washalala, anatolewa kofe, anapelekwa kwa mkishu kama wetu na wewe kama hiyo sasa. Aya. Watu wote town wakakuja. Kumbe mama aliwaona wenye walikuwa wamejificha.
Wakil. Aliwaendea. Akakuja amewashika masikio. Hii si anaishi. Mkicheza na watu mnajua ni watu wa nani mnacheza na wao. Abana machizo. Mkicheza na watu hapa basi ni vizuri kwanza unachunguza ni nani na abaya hapa basi unacheza na yeye. Mwanzo kucheza na jamaa wetu. Hapa basi there is a death wish. Janta. Hatutawairudia. Tumesema kutoka leo. Hapa basi hatutawairudia. Lakini wana kijiji. Hapa basi ni kuweza kuwapereka mbio mbio. Lakini hapa basi right on time. Mimi naitagwa DJ Christ na napenda muziki. Hapa basi ni kamua Sari ukiwa Bugoma ananiambia enyewe wacha tukure muziki. Na kama ni hivyo hakuna lingine hapa basi tuweze kukura kama muziki kidogo. Asante sana. Nakumbuka hapa basi ni kwenye mitambo ya Jambo TV. Asante sana. Nijulishe pahali ulipo, nijulishe kwenu ni wapi. Uniambie whether Jambo TV inasikika vizuri, whether inaonekana vizuri. Na uniambie mashabiki wanapenda na wanataka nini. Na kama uko na kamuvi, unanitumia ka request. Hapa basi na mimi DJ Christ. Hapa kwenye mitambo ya Jambo TV official. Hapa basi na kuchezea hilo filamu. Unaona? Na kuchezea hilo filamu. Hapa basi unabaki wewe ni mtu na ambaye hapa basi yako chonjo. Inabaki wewe ni mtu na ambaye hapa basi yako fiti. In the meantime, kwanza tukure muziki. Asante sana. Amaridari ponzi tina ponzi kabisha. Unaniambia hapa basi uko tuna na wamefuatana hapa basi na manze kwa jina ukipenda Sherina. Sherina kutoka hapa Kikuyu ananiambia hapa basi watu wote wa Kikuyu wako tuned kwenye mitambo ya Jambo TV. Asante sana. Endelea hapa basi kutuma request, endelea hapa basi kuniletea request yako. Uniambia hapa basi Mr. DJ Christ. Hapa basi upande wa kwetu kuna kaa hivi na hivi. Hapa basi na mimi nitaweza kumake sure kwamba hapa basi umepokea live and direct. Asante sana. Pandit tu bet main dakshina leke aati hu. Ala, kumbe hapa basi mamake jamaa wetu alienda akatufuta kabuda. Kabuda ndiye huyu.
Sasa kabuda alitafutwa aweze hapa basi kumongeresha jamaa wetu. Mwanzo jamaa wetu hapa basi amekuwa ni morimori wa mtaani hapa basi na hajaoa. Ina maana hapa basi mamake anaweza penda sana hapa basi jamaa wetu akiweza kuoa. Kwa hivyo hapa basi mama alitafuta huyu jamaa ili hapa basi kisha na maana huyu jamaa hapa basi aweze kumsaidia jamaa kuweza kutafuta kadem. Unaona? Lakini jamaa wetu aliona hii ni ujiga. Kwa hivyo kuna kamaua Kenya hapa basi mamake anapenda sana. Kuna kamaua Kenya na ambako hapa basi mamake anapenda sana tena zaidi. Na hako kamaua mamake hatakagi kuguzwa woi. Sasa jamaa alikaguza. Mamake alikuja bibiu. Hapa basi kuweza kumtandika. Kwa nini unaguza kamaua kangu? Unajua yako kamaua ni mimi niliyakaanga hapa. Mimi sitakagi upuzi. Babi wana anaguza tena. Na unaguza tena. Jamaa anachapwa. Anakaa hapa basi. Mtu na ambaye hapa basi ajielewi. Lakini hapa basi alimwambia. Ai, mukuru, hii kitu si ati ni mimi nimesema niitoe. Chini kuambiwa nimeambiwa niitoe. Hai suru. Hapa basi tuweze kuchomoka haro zenyewe hizo. Kumbe binti ama ukipenda sistake jamaa wetu manze kwa jina Sakti alienda akapatana na nani? Francis. Eh? Alienda akapatana na Francis Jehia. Kupatana na Francis Jehia this time around hapa basi wakaamua kuoana. Lakini mama hawataki hapa basi binti yake aweze kuolewa. Anataka hapa basi waweze kukaa na yeye na kadhalika. Kwa hivyo hapa basi alimwambia jamaa wetu abie huyu jamaa aende. Lakini jamaa wetu badala kumwambia aende, sikiza vile alimwambia. Mimi nawatakia maisha mazuri. Mzae tutoto twigi niitwe Aniko. Mami aitwe Juju. Sio hivyo nakuambia. Kimad? Wewe mami wacha niwaambie ukweli. Sasa sikiza vile aliwaambia. Cheki. Tum dono ki shaadi. Baadhi alipoeka. Are bacche ho jaye. Tumhara kaam dhanda bhi theek chalne lage. Romance bharpoor ho aur in short basically chuk chuk jiyo sada suhagan raho aur hamari maa ka aashirwad tumhare saath. Samjhe? Thank you. Thank you mami ji. Mami ji. Thank you. Thank you. Kwera kabisa. Unao mtoto, unao mtoto wa nani? Sasa hapa basi mama alikasirika sana, lakini all the same hapa basi jamaa wetu alikuja kuwatakia kila la heri, kuambia hapa basi waweze kuoana na waoane ndoa ambayo hapa basi iko na utamu. Unaona? Hapa basi kabudana yeye ako pale upande wa katikati, na kwa sababu ya hiyo hapa basi waliamua kukura kamziki kwa sababu ya mapenzi. Palipo na mapenzi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hakika kuna kawibo. Palipo na kawibo kuna DJ, na palipo na vita pia bado kuna kuaga na DJ. Hapa basi na mimi DJ Krista, hapa basi DJ Giant akaniwekea kawibo. Hapa basi akawawekea kawibo style kama hiyo, na mimi DJ Christ nikagojea hapa basi sehemu yangu ya vita iweze kufika. Hapa basi tuweze kuwaandaria. Asante sana. Manze amesha fall in love, anafurahia tena zaidi. Kisha na maana hapa basi amepata kipenzi. Unaona? Na hakuna kitu mzuri kama kupendwa nani. Mapenzi inafanyaga mtu akae crazy. Cheki maneno.
Alright. Sasa Kabir, alikuanga hapa basi ya razinyo hizi, mazi ameimba hapa basi ameweza kuchoka. Na kila siku hapa basi Kabir, uanga anapelekwa shuleni hapa basi na jamaa wetu kwa jina ukipenda hapa basi jitu kwa jina ukipenda Sarman Khan. Sarman Khan uanga hapa basi anampeleka hapa basi yule kijana hapa basi kila siku pale shuleni. Unaona? Lakini leo kumbe kuna katoto fulani, kuna kasichana fulani ambako hapa basi kana kuanga na shida ya mikono. Kuna kasichana ambako hapa basi kana kuanga na shida ya mikono na kako arazinyewezi. Kako arazinyewezi na hakana mtu wa kumsaidia. Kwa hivyo hapa basi kijana alikuja akamwambia, "Oh, haniko, uja kuna rafiki yangu ambaye nataka uweze kusaidia." Okay. Na jamaa wetu kwa sababu kuna roho ya binadamu hapa basi aliamua kwenda kusaidia kare katoto. Ni katoto na abako hapa basi hakana mikono. Ina maana hapa basi hakawezi kuandika. Unaona? Ni katoto na abako hapa basi hakawezi kuandika. Kwa hivyo jamaa wetu aliamua hapa basi kukasaidia. Kai, unaona bradhaku, aniko yangu anasaidia kare kachoto. Na diyo maana, unasikia kaduku bradha mpenzi mtazamaji, kama uko na mikono yote miwili, unamshukuru Mungu tena zaidi. Kisha na maana hapa basi, huenda one day one time, atakuja kukubariki mwanzo. Watu wengi unaona mtoto kama huyu, hawezi kuandika na anataka kusoma. Lakini unapatanga hapa basi, watu na ambao wako na vitu mingi tena zaidi, watu na ambao hapa basi wako na akili, watu na ambao hapa basi wako na mikono na miguu, hapa basi wanatembea vizuri, hapa basi wanajiosha, wanafanya kila kitu kwa hapa basi kwa binafsi, wanapata hapa basi yani kila kitu ambacho wanataka. Unapata mtu bado anapigia Mungu kelele hapa basi akimuuliza kwa nini uliweza kuniacha. Lakini ukweli na uhakika ni kwamba na kweti haina hoja kuweza kutetesha Mungu. Mwanzo hapa basi Mungu ni Mungu aishi milele na hakika Mungu huanga anaona. Na kwa hivyo duku brother wapenzi watazamaji, ni vizuri hapa basi kuweza kushukuru Mungu hapa basi kwa kidogo na ambacho ulicho nacho. Kwa hivyo hapa basi jamaa wetu aliweza kukusaidia kuandika hapa basi ile kazi pale shuleni na ikabaki katoto kamefurahia sana tena zaidi. Unaona? Katoto kamefurahia sana tena zaidi. Sasa baada ya shule hapa basi kijana aliambia uncle lazima tuende kwa movie ya DJ Christ. Leo tunaenda kwa movie ya DJ Christ, leo anatangaza pale Christ International Live. Lazima hapa basi tuweze kuenda tukacheki, tuende tuone movie ya DJ Christ. Na wakaikia kwa video yangu. Wakaikia kwa video yangu pale hapa basi Christ International. Hapa basi wakaingia stari kama hii. Wanataka hapa basi kuona movie na kadhalika. Unaona? Lakini chama wetu kufika haras ni hizi. Alipata mihehu. Wakiwa na mwagiki yodothi. Nijitagwa mwagiki yodothi. Aka kasichana ka movie kamebaba sana. Chukua aka kasichana kapeleke msarani. Uy. Chama wetu. Hapa basi mabeshte wake wako arazi nyewizi ama ukipenda ni mabeshte wake. Hapa basi jamaa wetu ikabidi akapeleka kwa toilet. Lakini awezi akakaingiza kwa toilet. Ha, mimi nataka kwenda kususu, mimi nataka kwenda msarani. Dike kuingilia hali ya wewe. Sasa alipata hapa basi kama mzee fulani kalikuwa kanapita arazi nyewizi. Kuja unipeleka msarani. Nipeleka msarani. Wakaingia. Elewa angeingia pale msalani hapa basi watu wa muone wangesema hapa basi anafanya tabia baya. Unaona? Niona. Watu wangesema anafanya tabia baya na sio vizuri hata kidogo. Thank you. Sasa katoto kalitolewa hapa basi pale msalani, lakini sikiza vile kalimuita manzi. Anti? Same pink. Umevaria pinki. Mazi ariumwa. Mazi ariumwa tena zaidi. Hapa basi, kumbe hapa basi katoto kuna chenye kariona. Kwa hivyo hapa basi kutoka hiyo siku hapa basi Mazi hadi Kabil wote wakambadika hapa basi pamoja na jamaa wetu wakambadika yule Mazi jina Pinky. Na kwa sababu ya hilo jina hapa basi jina lake la sinema Mazi likakuwa sasa ni Pinky. Asante sana. Wana webe heho tumagia limuachanga mudomo. Sasa
Kumbe siku iliyoweza kufuata hapa basi ilikuwa ni siku ya kuweza kufanya mtihani. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, na karika sana kitu hapa basi karika toto na bako ni karibavu. Karikwanga hapa basi pale shuleni na brother yake hapa basi ako upande wa nje na hawezi hapa akapita kwenda pale shuleni. Kama basi kakajaribu kumpigia hapa basi simu kukanamwambia uye hakikisha umeweza kufika. Mwanzo hapa basi leo ni siku ya KCSE. Phone kake. Na lazima niweze kufanya mtihani. Lakini ara ziwezi, barabara zimefungwa ati kwa sababu binti ya prime minister anakuja kupita ara ziwezi. Imagine hadi ambulance zimeshimamishwa, yani zimesimamishwa. Hakuna watu wanaweza tembea. Watu wamekasirika sana tena zaidi. Chama wetu kupigwa simu hapa basi na Kabir. Akuja msaidia manzi. Manzi hata na ye alikuanga bado kwa ile ile jambo na alikuanga bari tena zaidi. Walala yaye. Ai, makosa makubwa tena zaidi. Wazo hapa basi ni lazima manzi aweze kufanya mtihani ili aweze kufaulu. Lazima aweze kuhakikisha kwamba ameweza kufanya mtihani ili hapa basi ibaki ameweza kufanya mtihani na amepita. Unaona? Lazima manzi afanye mtihani na aweze kupita. Walala yaye. Lakini hapa basi yule polisi hapa basi ambaye anakaa kuwa mzuri alikuja akamwambia ngoja niongee na wakubwa nione hapa basi kama utakubalishwa. Pale shuleni watoto wakapewa mtihani hapa basi stari kama hii. Huku manzi anamwambia mwalimu tafadhali, mwalimu wito teacher, hoi tafadhali nisaidie tu. Lakini mwalimu akamwambia mimi nikikuonyesha hapa basi nikikusaidia kufanya mtihani itasemekana nilikuonyesha. Imagine hadi tutoto tungine tukwara zenye hizi. Sasa yule mwana polisi alikuja avate. Uye, manzi hawezi kuandika. Ilibaki manzi hawezi kulia stari kama hiyo. Uye, uye yae. Uye, wengine hapa basi wako kuandika stari kama hii. Hawawezi wakaenda kufanya mtihani. Sasa manzi aliamua, ke nini? Mimi nitafanya mtihani, kwani ni kesho. Akaamua kuandika. Lakini kwenda kuandika uye, karamu ikaanguka. Na hawezi ichukua. Ade ghande set. Hawezi ichukua hapa basi ile karamu. We avande pare kuna mtu iko na appearance anapelekwa hospitali. Pare kuna watoto wanaenda shule wanataka kwenda kufanya mtihani. Pare kuna mtu mwingine anataka kuenda pale shuleni kusaidia mtoto eh. We kijana kitu yako ni mzuri. Hata kama we ni ofisa go pro nono hapa hakuna kazi yako unasikia eh? Lakini this time around right to time hapa basi binti ya prime minister alikuja kupita stari kama hii. Imagine ni binti ya prime minister anafanya barabara zifungwe. Ingekuwa ni prime minister mwenyewe hapa basi hiyo ingekuwa ni story nyingine. Minister kibiti jari. Lakini binti ya prime minister atimutu kwa sababu ni binti ya prime minister. Kwanza alipita ara zenye hizi huko hapa basi anacheka ujinga ujinga. Chama wetu alimchukua tu stari kama hiyo na wakaamua hapa basi kuelekea pale shuleni. Hapa basi kisha na maana. Lakini walifika kama wamechelewa. Mwanzo hapa basi mtihani ndio huo umeweza kuisha na kama ilivyo kawaida. Mtihani ukiisha watu wanatoka na wanaenda. Manzi alichoka na maisha. Alichoka na akaamua sasa kujimaliza. Cheki maneno. Alichoka na akaamua kujimaliza. Itakuwaje miaka yangu miini hapa basi ipotelee chini stari kama hii? Ipotelee chini stari kama hii atijuu mimi mwenyewe hapa basi sina mikono. Manzi akajaribu kukumbuka hapa basi vile alijaribu hapa basi kuomba watu usaidizi. Huyu akamwambia mimi niko na duka siwezi nikakuja kukusaidia. Akaenda hapa basi kwa mwingine akamwambia mimi niko na haraka za ofisi naenda hapa basi ofisini siwezi kukusaidia. Hapa basi hakuna mwenye na habari aliweza kumsaidia manzi. Akaenda kwa mtu wa tukutuku akamwambia mtu wa tukutuku uye. Kwa mama kure kwa babasi kwa rudi karibu manzi hadi yaweze kukanyangwa. Hapa basi wengine wanamwambia sisi tuko data. Hapa basi wanamuacha stari kama hiyo. Hapa basi manzi aliona hakuna mtu na ambaye anamhitaji. Kwa hivyo jamaa wetu aliamua hapa basi kukimbia hapa basi kabla manzi aweze kujiangamiza. Lakini akafika too late. Mwanzo manzi ameshajiangusha kutoka hapa basi gorofa la juu tena zaidi hapa basi kujimaliza.
nyamaze na ambaye angefanya mtihani hapa basi aweze kupita. Na haya yote yamesababishwa hapa basi na binti yake prime minister. Mwanzo angetumia kitu kama chopa mtazamaji hapa basi. Mtu kama hapa basi bradhake angeenda pale shuleni na aweze hapa basi kumsaidia. Ama Sarman Khan angeweza hapa basi kufika pale shuleni na aweze kumsaidia. Lakini all the same maji yakimogeka hapa basi kuzoreka nayo hapa basi ndio inakuanga noma. Maze hapa basi ni kwisha maneno. Ina maana hapa basi ameenda na ameenda na hata wairudi. She's gone forever. Jamaa wetu alidodoka na machozi. Sasa bradhake yule manzi aliamua hapa basi kwenda kustaki binti ya prime minister. Adi unasema nini kijana, uko na evidence ya kutosha kwamba ni binti ya prime minister aliweza kufanya hiyo kitendo? Niko na ushahidi mwanzo, sio mtoto wangu tu ambaye hapa basi, sio sister yangu tu ambaye hakuweza kufanya mtihani, ni watoto wengi tena zaidi. Lakini hapa basi hiyo imesababisha kifo cha sistango. Oi sasa ile kitu iko hapa ni kwenye serikali eh, na unajua serikali iko na mkono mrefu, mapo yake inarusha bali. Lakini chama wetu siku moja akichopoka stari kama hii, kumbe uruguzi wa watoto bado unaendelea. Alikuja akapata hapa basi Dani Kanigoha, akapata Dani Kanigoha akaona katoto anajaribu kukanyonyesha nini kidole. Imagine ametumwa aibe katoto, sasa katoto ukanalia, sasa anakapatia nini kidole. Jamaa wetu alimwambia we acha ujinga, leta mtoto, na jamaa wetu akaweza kurudishia hapa basi wazazi wa yule mtoto hapa basi akale katoto, akakarudisha stari kama hiyo. Upar wale ka shukr karo ki sahi salamat mil. Kai we mtu mzuri, asante sana kwa kuweza kutusaidia sisi. Unajua ni watu ambao ni maskini, lakini hata sisi kama sio maskini sana, tuko na chopa tano na helicopter mbili. Sasa ukashidwa anasema nini, wako na chopa tano na helicopter mbili? Lakini jamaa wetu akaulizwa, unataka tukufanyie kitu gani? Ukitaka pesa, pesa zozote zenye nabazo hapa basi utataka, mimi nitakupatia. Mwanzo yule mode hapa basi wako na duo, yule mode ako na duo mbaya povu. Ina maana hapa basi huyu mode ni Sonko hapa basi, ni mtu sabri hapa basi ya tajiri. Unaona ni tajiri mbaya povu, na kwa hivyo hapa basi aliamua kuweza wasaidia. Lakini jamaa wetu akamwambia, mimi sitaki pesa zako. Ile kitu nitafanya, nitachora tu mtu. Sasa huyu mdhea kashido ikama ndo huyu raguruka. Lakini jamaa wetu akamwambia, hapa basi ukiweza kusaidia watu watatu, watatu wasaidie wengine watatu, na hao watu watatu waambie wasaidie wengine watatu, na wengine watatu wasaidie wengine watatu, hapa basi India itakuwa iko chonjo. India itakuwa hapa basi iko sawa tena zaidi. Mwanzo mimi nimekusaidia leo, hapa basi uende ukanipatia pesa hapa basi, na hiyo story usahau. Lakini ukisaidia mtu mwingine mmoja hapa basi, wewe usaidie wengine watatu, na watatu wasaidie wengine watatu. Hicho ni kitu na ambacho hapa basi na jambo na mara hapa basi wewe mwenyewe utaizi kufungua hapa basi, yani kumbuka. Asante sana. Na kumbuka hapa basi, hapa ni kwenye mitambo ya Jambo TV hapa basi, ambapo tunakuandaria makubwa. Unaona tunakuandaria makubwa stari kama hii. Yule hapa basi mkuu na polisi hapa basi alikuwa ngara zenye hizi. So ikis correct correct wa ऐसी ही मदद कीजिए, लाखों से अरबों करोड़ों में बढ़ती जाएगी। Alikuwa ngara zenyu hizi, na akaweza kusikiza jinsi na ambavyo hapa basi jamaa wetu alibonga kama wanaume kumi. Alibonga kama wanaume kumi. Na nikiangalia hapa basi kwenye mitambo yangu hapa basi naona jamaa kwa jina hapa basi hajaandika jina lake, lakini namba yake hapa basi ni 07 hapa basi 22 inaishia hapa basi na 49. Ananiambia hapa upande wa Jambo TV, upande wa Gikombora, upande wa Gikombora Jambo TV inashika vizuri tena zaidi, na mambo iko sawa kabisa. Sasa jamaa wetu alikuja hapa basi kutembelea rafiki yake, akapata yuko. Sasa kuna jirani fulani, we
sisi tunapenda wageni sana, achana na hawa walienda. Achana na hawa walienda, sisi tunapenda wageni. Kwa hivyo, mama alimuendea jamaa wetu, cheki maneno. Alimuendea jamaa wetu akamshika mkono hapa basi, na akamuingiza hapa basi, upande wa ndani stari kama hiyo. Sasa mimi kama mama kiwinya, mimi kama mama hapa basi, mama wa watoto. Kaa chini si mama, kaa chini si mama, goja, goja, goja. Kwa nini unaketi chini? Sasa hapa ukitaka kitu. Kitu chochote unataka unaniambia. Ukitaka mtu, ukitaka maji, ukitaka nini, ukitaka microphone ya DJ Christ, uniambie mimi mwanzo, mimi niko aria, niko ara zenye hizi. Lakini kidogo hivi, kupe manzi, kwa jina la Pinky, hapa ndipo manyumbani kwa wewe. Aha, sasa manzi, alikuwa hapa basi anacheza game fulani. Kwa hivyo, hajui ni nini na ambacho anafanya. Yeye anafikiria hapa basi tu ni mchezo. Kwa hivyo alikuja kamlalia jamaa wetu hapa basi kwenye magoti style kama hii. Wewe, kisha hapa basi akaanza kumsugua, sugua hapa basi miguu style kama hii. Cheki maneno. Cheki maneno. Wewe. Alafu akaanza kumsubua. Lakini kidogo mamake alikuja stari kama hii. Cheki. Mamake, kumbuka mamake ameendea kahawa. Sasa kuchukua mguu stari kama hii. Mamake wewe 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 wewe. Acha acha acha. Baze kuangalia nyuma kuona ni nani. Wai wai wai. Hadi mama hapa basi anatetemeka mikono stari kama hii. Mwanzo aku ana expect kwamba hapa basi yule manzo wanajuana na jamaa wetu. Lakini right on time. Kibeti kwa galat sem. Si stake aliweza kududa ara zenye wenzi. Na mtazamaji wa Jambo TV, kuna jamaa hapa basi ananiambia, DJ ni kama unasikika uko na homa. Mwenyewe kahoma kamenishika, lakini hakajinikalia hapa basi design na ambayo siwezi kukutangazia filamu. Lakini hivi karibuni hapa basi kahoma kataweza kuniisha na nitakuwa niko chonjo. Asante sana. Sasa madhi anamwambia, we mkuje tena. Sistake anamwambia, we twende. We madhi uonio ni type yangu wewe. Jamaa wetu alisikia. Nikiwendo hii. Panbuliche. Chup. Chup. Hapa basi. Waliamua kuchomoka stari kama hiyo, jamaa wetu walichomoka stari kama hiyo, na ndipo manzi alikuja sasa kuulizia, kwani? Kwani huyu Jai Ho ni nani? Ama Salman Khan ni nani? Na manzi akaanza kumuelezea, na vile manzi anamuelezea, hapa basi na mimi dugu brother mpenzi mtazamaji, ninakuelezea kwamba Salman Khan alikuwanga hapa basi, hapa basi alikuwanga ni Indian Special Forces, alikuwanga ni Special Forces Commando, na hapa basi walikuwanga wameenda hapa basi kwa mission fulani, hapa basi upande hapa basi pari na ambapo watoto walikuwa wametekwa nyara. Kumbe hapa basi ureguzi wa watoto uliazaga kitambo tena zaidi. Na hapa basi kafika pahari hapa basi vita zikachacha, wanajeshi wako uwa wengi tena zaidi, na komando wakasema hapa basi waweze hapa basi kureboot. Lakini jamaa wetu aliamua never, there is no way mnaweza uwa hapa basi wanajeshi, alafu mko na watoto wengi na ambao hapa basi mission ilikuwa ni kuwaokoa, alafu we get away with it. There is no way you gonna coin a mia. Jamaa wetu alichukua pikipiki shasha, cheki maneno. Akiwa ameihoria zaidi, cheki maneno. Akiwa ameihoria zaidi tena zaidi. Hapa basi jamaa wetu alichukua pikipiki stari kama hiyo na kuamua sasa kufuata shasha, cheki maneno. Washalala. Gigi ai, there is no way we can reboot our mission. There is no way. Tunaweza rudi zero. Ati tuseme tu reboot hapa basi turudi zero. Ati tukuje kuokoa watoto siku ingine. Jamaa wetu ni kuandaria hapa basi. Watoto mtatupatia. Watoto manzi, mtatupatia. Mpende msipende na kwanza akaona watoto. Chengiri. Dunga visu. Lakini hapa basi wale wanajeshi wengine bado wanazidi kuuawa. Jamaa wetu hapa basi ni kung'ang'ana. Wale wanajeshi wengine ni kung'ang'ana, na already hapa basi jamaa wetu wameweza kubreaka. Kubreaka hapa basi commandment ama ukipenda orders. Wanazo hapa basi wanajeshi huanga wanafuata orders. Jamaa wetu hapa basi ni kuweza kuwamalizia wale majogiri. Kwanza kama huyu unakuja kuretia, unaletia nani nani? Unakuja kuritia, unaritia nani? Kwanza huyu alidungwa visu, chaki. Kisha kumarizu wa stairi. Ya kilimo. Munateka watoto nyara, munawateka kitu gani?
Sasa jamaa wetu aliwachukua pa basi wale watoto hapa basi na akamua kwa coaster kama hiyo huko hapa basi mission ikawa is accomplished. Lakini makosa ni kwamba already hapa basi alifanya kinyume na orders jinsi na ambavyo hapa basi orders zilikuwa zimepeanwa, na kwa hivyo kutoka hiyo siku hapa basi jamaa wetu akapewa suspension isiyojulikana ni ya muda upi. Unaona? Na haya yote hapa basi ni manze wetu kwa jina Shakti alikuwa anamuelezea hapa basi Pinky. Wa! Sorry. Kwa hivyo alianza kusaidia watu kitabu. Eh, bradangu amekuwa akisaidia watu miaka nenda miaka rudi. Na duku brother wapenzi watazamaji, Chabimok, unasemaka mtu anaweza kukupendea mapua, kurefuka. Sasa manzi, kwa sababu ya kupewa ile story, aliyompenda, imagine, aliyompenda maradufu jutu ya kupatiwa ile story. Manzi, aliyompenda sana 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 jamaa wetu hadi akaanza kuimagine. Akaanza kuimagine choki maneno. Wanaongea na manzi story kama hii, lakini yeye alianda dunia ingine ya mapenzi. Na nilikuambia paripo na mapenzi pana music, na paripo na muziki pana DJ, na paripo na vita pia bado pana DJ. Hapa basi mtazamaji wa Jambo TV, manzi akaanza kuimagine. Hii sasa ni kuimagine duku brother mpenzi mtazamaji, kwamba jamaa wetu ametoka kwa mission, amekuja na chopa, manzi amemngojea pale hapa basi kwa uwanja wa Dege Star kama hii. Huku manzi anakuja na Boragi Star kama hii, jamaa wetu hapa basi akitoka kwa chopa. Wewe hapa basi mapenzi kabamba, mapenzi hapa basi kashika stari kama hiyo duku brother mpenzi mtazamaji. Ala, na DMG ananiambia hapa basi hata na yeye ako tuned hapa basi kwenye mitambo ya Jambo TV, na asante sana DMG hapa basi na kigogo na kiagire, kiagire kigogo na kiagire, asante sana. Basi aliweza kufall in love ile ya kikweli, alimpenda sana jamaa wetu na wakamu hapa basi kukula kwa muziki stari kama hii. Asante sana. Amaridadi positi na ponzi kabisha. Ala, basi muziki unabamba stairi kama hii hapa basi. Na nikicheki naona Robert kutoka upande wa Komo Kabe ananiambia hapa basi watu wote pale upande wa Kabe wanasema hapa basi Jambo TV shike hapa basi na mimi DJ Christ. Asante sana. Amaridadi ponzi tina ponzi kabisha. Hapa basi manze kwa jina Skola, Skola ananiambia hapa basi hapa basi Jambo TV hapa basi nashika vizuri na kamuvi kako na sauti poa hapa basi na kanasikika na ni movie na ambayo iko clear. Asante sana Skola. Ponzi tina ponzi kabisha. Ala, sasa jamaa wetu walikesha wakikula muziki
आस्तर काम आई हो उन्होंने। मैं क्या बताऊं दीदी, वो फोन पे ऐसी ऐसी बातें कर रहा है कि बता नहीं सकता। रखिनी कूपे कुना पबासी जंगीरी फ्रानी मोये नाबे या मेकुआ पबासी अकितिशिया मांजी कर सकते। कुना जंगीरी नाबे या मेकुआ अकितिशिया मांजी ना amekuwa akimtishia kwa muda mrefu tena zaidi. Amekuwa akimtishia kwa muda mrefu tena zaidi na kwa hivyo alikuja kumuita jamaa wetu. Ili jamaa wetu hapa basi Salman Kana ama ukipenda lots of money you know. Jai ho aweze hapa basi kufanya investigation. Kwa hivyo hapa basi jamaa wetu aliweza hapa basi kumpigia rafiki yake na akamwambia manze nitrakie hiyo simu inatoka wapi. Nitrakie hiyo simu hapa basi niweze kujua inatoka wapi, niweze kujua ni nani na ambaye hapa basi anapiga piga simu huku hapa basi akitutishia tishia maisha star kama hiyo. Unaona? Uweze kunipigia simu, uweze hapa basi kuniambia ni nani. Na bila kupoteza wakati jamaa wetu hapa basi alichukua pikipiki shasha. Alichukua pikipiki kisha na maana hapa basi ameshaelezewa hapa basi na yule bishti yake. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati alikuja hapa basi kumpata yule gadai shasha. Chuki maneno kwanza kusikia ni sitake anaongea, alimuikiria dondi kutoka Sonolua hadi pale nyumbani. Chuki maneno wa yakebo yakelimo akapatwa pale nyumbani. Utatuambia ni kwa nini na ni kwa nani amekutuma ushinde ukituchunguza suguza hapa basi star kama hiyo. Doctor hote we mimi siwezi sema wote huwezi sema jamaa aliwekelewa hapa basi star kama hiyo na hapa basi akachomoriwa star kama hiyo na kupelekwa hapa basi kwenye kituo cha wanapolisi. Lakini jamaa wetu aliwaambia usikuje hapa basi kukuwa na wasiwasi mwanzo. All in all, chizuru. Ile kitu iko hapa basi ni kwamba na kweti mambo itakuja hapa basi kuwa ni mazuri. Unaona? Bye guys. Sasa tukuje kumpata Uncle B. Uncle B anakuaga ni kamunywe sokira wakati pudi pudi. Ndio huyu shasha. Ama ukipenda jina la sinema hapa basi ni kukunia pesa. Yeah. Oh, kunia pesa. Kunia pesa. Mimi kukunia pesa, mimi kukunia pombe. Mimi mataki matezo. Mimi nasema, mimi kukunia pombe. Mimi kukunia pombe, mimi kukunia kitu nata. Sasa hapa basi, bishti yake jamaa wetu alikuja kumpata yule mode. Na akaamua hapa basi kumweka kwa tuktuk hapa basi aweze kupelekwa nyumbani. Unaona? Hii ni moja kati ya vitendo zenye ulisikia. Saidia watatu, wengine wasaidia watatu, na hao wengine watatu wasaidie wengine watatu, na hao wengine watatu wasaidie wengine watatu. Na hata Kenya tukaweza fanya hivi mazee, tunaweza kuwa hapa basi tuko mbele sana. Unaona? Tunaweza kuwa hapa basi tuko fiti atina zaidi. Asante sana. Thank you. Amaridadi ponzi tina ponzi kabisha. Ala. अंकल थैंक्स मत बोलिए, थैंक्स के बदले जब भी मौका मिले ना तीन लोगों की मदद करते जाना। लो आ गया तुम्हारा घर, एकदम कई जगह पर ले गया है। अच्छे मैं तेरा फिक्स क्लाइंट। क्या बात है। ये रख। शुक्रिया। जनमंच प्रोग्राम में आज हम बात कर रहे हैं वीवीआईपीस की सुरक्षा। ये सब काम भी सीख लो एन, शादी के बाद काम आएगा बेटा। वैसे मेरे लिए जरूरी नहीं है लेकिन ये भी सीख ले तो मामला फिट हो जाएगा। हाय हाय कितना ट्राई करेगा सुमित तू। माँ आप भी एक सेकंड सुनने दो यार। आम आदमी की कमाई इस तरह से खर्च कर देना कहाँ तक जायज है? और इसके अलावा जब वीवीआईपीस के काफिले सड़क पर निकलते हैं तो लोग ऑलराइट। सासा जमा वेट वकीव पाले न्यूबानी वरीवेज आप बासी कुपाटो सासा ना ब्रेकिंग न्यूज़ कोबा वजीरी वो सरामा वंदानी अमेकुआ आप बासी अकिफान्या आप बासी अमो किपेंडा चीफ मिनिस्टर अमेकुआ आप बासी अकिफान्या उचुंगुजी ना अमेकुजो कुरिया रजी कोबा ना कोएटी आप बासी उरगुजी वा वाटोटो उमेकुआ केंडेलिया उरगुजी वा वाटोटो आप बासी ना मदावा जकुरेवी उमेकुआ केंडेलिया आप बासी उपांडो वाइडिया na hapa basi ameamua kuweza kuamaliza na akasema hadharani kwamba hapa basi whether wewe ni mtu na ambaye uko kwa serikali hapa basi
na unahusika na hapa basi hizi biashara hataweza kukusamehea. Ataweza hapa basi kuhakikisha kwamba amekuweka ndani. Unaona? Amekuweka upande wa ndani. Ina maana hapa basi umeweza kupata hukumu yako. Good. Na hapo ndipo jamaa wetu aliona enyewe kuna mtu na baya hapa basi tunaweza saidiana na yeye. Unaona? Aadmi hai. Maine bhi suna hai. Acha wo chhod. Jai haath de. Mila to sahi. Chipka dala. Jai ka jo formula hai na ki thank you ke badle teen teen logon ki madad karne wala wo maine chipka diya. Wah. Aa jao, khana ready hai. Aa jao chalo. Chalo kha lete hain. Are babu इनका लेटेस्ट सुना है चुप क्या अला ओको हपा बासी wanaendelea kususi na kadhalika waliambiwa hapa basi kwanza waketi chini hapa basi waweze kususi unaona kwanza waweze kususi mwanzo hakuna kitu mzuri kama kudish lakini jamaa wetu waliambiwa na mkuru we kimwanake mimi sitaishi hapa ati nakupikia kila siku changamuka bana changamuka mimi nataka kuitwa shushu Uye, enawe mami. Sab log. Mama anataka hapa basi kuweza kuitwa shushu. Ha? Anataka kuitwa shushu. Abana machezo. Anataka kuitwa shushu. Kibaribe. Na hapa basi anakomwambia jamaa wetu. Ukipata mtu na ambaye hapa basi mnapendana. Manzi, ni vizuri uweze kunijurisha. Manzi, mwanzo. Mimi naweza taka hapa basi kuitwa shushu. Hai suru. Hapa basi akamwambia kuna lingine, hakuna shida hapa basi. Tutaweza hapa basi kujua ni aje. Na jamaa wetu akaamua hapa basi kwenda kuhoji hapa basi kwa ile kampuni yenye chief minister alikuanga. Jamaa wetu hapa basi akaamua kwenda sasa kuchunguza. Na ndipo alikuja kwa yule mdhemo mwenye namba hapa basi, aliwahi kusaidia siku moja. Mdhemo mwenye namba hapa basi aliweza kumwambia kwamba na kwa eti aweze kusaidia watu watatu, wengine watatu wasaidie wengine watatu na wengine watatu wasaidie wengine watatu. Hapa basi alikuja hapa basi arazi nyewezi na akaweza kumwambia mdhemo mwanzi enyewe wewe ni mtu wa nguvu tena zaidi na tuweze kusaidiana. Baba kama mtu akokoya zombe. Ongo kona pesa. Hata mtu kwa jina ni Kobi alikuanga bado ara zenyewe hizi. Wanalai yai. Hapa basi huku wana discuss, wanaongea hapa basi. Ufisadi utakuja kuisha lini? Sebolega. Mambo mabaya mabaya hapa basi yamekuwa yakitendeka, yatakuja kuisha lini? Kadu. Hapa basi upande Pucho. Wa India. Hapa basi wanaulizana haya mambo yote. Manzi. Yatakuja kuisha lini? Unaona? Lakini jamaa wetu aliwaambia msijari, huenda one day one time in one way or the other. Mbole. Mungu hapa basi ataweza kutusaidia na hakika pengine tutaweza kuja hapa basi kupata hapa basi serikali na ambayo inatujari. Kwanza mimi kama ugonia pesa. Mimi huyo prime minister aliniulia watoto, kumbe prime minister ndiye mwenye na ambaye hapa basi aliweza kuua watoto wake na bibi yake hapa basi kukunia pesa ama ukipenda Uncle B. Ndio maana hapa basi Uncle B unaona hapa basi kila time yenye kazi yake hapa basi ni kamunyesho, yeye kazi yake hapa basi ni kulewa na kadhalika. Hakuna kitu hapa basi anaweza akafanya, yeye kazi yake hapa basi ni kuweza kulewa kila siku. Unaona japo na habari hapa basi linamuumiza hadi jamaa wetu. Jamaa wetu anamwambia manzi, haina hoja ukunywe pombe shtari kama hii, itakumaliza bana, itakumaliza, itakuangamiza, kwa hivyo achana na pombe. Lakini mimi nikiacha pombe nitakumbuka watoto wangu. Akaambiwa wacha hizo. Lakini sasa hapo tukuje kule mtaani, jamaa wetu akitembea tabataba shtari kama hii, alimuona hapa basi gadhe frani. Kumbe huyu gadhe huaga anabet ili hapa basi katoto kake hapa basi kaweze kupata chakula. Lakini hapa basi kube kulikuwa na katoto fulani hapa basi, kale katoto kake kalikuwa hapa basi na njaa sana, kwa hivyo kaliamua kuomba chakula. Sasa kalikuja kuomba Musia. Wewe ujui mimi ni Musia, uone hii ni gari kubwa. Makosa makubwa tena zaidi, kube Musia aligogesha mtoto. Uuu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 
sasa jamaa wetu alimchukua upande wa nje kumwekelea hapa basi akavukavu hapa basi mabishto wake anamjaribu kumwambia manzi achana na yeye achana na yeye just chill.
Achana na yeye. Oh, ye katoto. Jamaa wetu alikasirika akapaswa kiostairi. Washa nala. Lakini hapa basi pia aliweza kuumia mkono. Lakini hapa basi. Kwa nini? Kama hupati mtoto kitu, unamugonga kwa nini? Sababu gani uweze kumugonga mtoto? Haina hoja hata kidogo. Haina hoja hapa basi uweze kumugonga mtoto ati jutu. Amekataa hapa basi, amekuomba yani chakura. Sasa jamaa wetu kuona hapa basi yule mzee. Yani mtoto anagogo mzee akiwa hapa. Hapa basi rafiki yake akamwambia manzi. Achana na yeye. Uli relax na? Ukichapa mzee na unaona hapa basi mtoto ameumia. Nani atatunza mwingine? Achana na yeye. Na wakaamua hapa basi kuchomoka. Jamaa wetu alienda hapa basi akiwa ameumia tena zaidi, akiwa ameumwa sana sana tena zaidi. Ni kwa nini hapa basi watu wamekosa hapa basi roho ya utu? Watu walipeleka hapa basi roho ya ubinadamu wapi? Unawezaje kugesha katoto kama hako hapa basi unakaongesha mawe? Sio poa hata kidogo. Sio vizuri, sio vizuri hata kidogo. Sasa sistake, jamaa wetu hapa basi, wote kabuda, Mahesha hapa basi na Gavi, wote walikuwa ngara za nyama hizi. Hapa basi, huku, jamaa wetu anadudukwa na machozi. Hatakangi kuona mtu akiumia. Hatakangi kuona mtu akiumia. Mwanzo, ameona mengi na hawezi akataka hapa basi mwingine aweze kupatwa na jambo kama lenye na baro hapa basi aliweza kupatwa nalo. Yes. Oye yae. Dikhai sabko dik. Jamaa wetu kabaki tu ni huzuni. Huko hapa basi manzi anajaribu kumtuliza na mwambia Vavarai. Hapa basi maybe tomorrow will be better than today. Huenda kesho itakuja hapa basi kuwa njema kuliko siku ya leo. Huenda hapa basi kesho itakuja hapa basi kuwa siku njema hapa basi kuliko siku ya leo. Kwa hivyo usije ukawa na wasiwasi. Unaona? Karkaraj mein zindagi guzarne ke liye usije ukawa hapa basi na mshtuko wote. Huenda hapa basi kesho itakuja hapa basi kuwa siku njema hapa basi na watu huenda wakabadilika. Hapa basi anashindwa, kwani ile slogan nilianzanga ya watu kusaidia watatu watatu, kwani watu walinyamazia ama namna gani? Sasa kabudadi alijua, huyu ukitaka aache stress unampatiaga juice. Na yeye jamaa wetu anapenda juice. Sasa Maheja hapa basi, yani ukipenda kabuda. Yele. Kabuda wakiwa hapa basi na kijana wetu. Hapa basi Kabir. Alikuja hapa basi kuchongoirana. Ki nini? Hapa basi hii ni moja kati ya design ya kuweza. Kabir anajua hapa basi design za kuweza kumuondolea hapa basi jamaa wetu stress. Unaona? Anajua hapa basi design ya kuweza kumuondolea jamaa wetu stress. Sasa kumbe kuna huyu Jagiri. Jagiri na ambaye hapa basi amekuwa akifuata hapa basi manzi wetu kwa muda mrefu tena zaidi. Na anajua kwamba brothake manzi wetu, lakini hawajui hapa basi kwamba huyu jamaa wetu Salman Khan ni hapa basi brothake manzi. Tamiz hai. Lakini ukweli na uhakika ni kwamba walishajua kwamba hapa basi manzi anakuaga na brother. Brother mwenye na ambaye hapa basi aliweza kuvamia magaidi. Kwa hivyo baada ya Jagiri kuona hapa basi manzi ameingia hapa basi pale upande wa ndani, aliwaita majagiri shosho chuki maneno. Huku hapa basi jamaa wetu wanafurahia kule ndani. Hapa basi na jamaa wetu wakaamua kuchomoka wakiwa na Kabir. Lakini kabla Kabir aweze kuchomoka, akaambia hapa basi Pinky, awe anasema hivi, cheki. Uwe unasema my name is Pinky Pinky chuki maneno. Anyewe hiki kipia bana machezo chuki maneno. Aliamua hapa basi kumchogoira. Kwanza kilisimama juu ya kiti, cheki. My name is Pinky. My name is Pinky. Na kwanza hapa basi manzi anachukia hizo hapa basi hilo jina. Jamaa wetu akamchukua hapa basi Kabir, lakini akamwambia hapa basi bye Pinky. Aish. Manzi akasema bye Pinky juu tu ya mapenzi. Lakini makosa ni kwamba ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuliweza kukuingiria kikosi cha kimagaidi. Kikosi na ambacho ni hatari kubwa tena zaidi shasha cheki maneno. Kikosi na ambacho hapa basi kinaogopewa sana tena zaidi. Update, okay. Huyo manzi yako hapa ndani. Na
Unaona umepitana hapa basi na jamaa wetu Salman Khan. Lakini jua mjui, hawange shindania. Security kujaribu hapa basi kureta sijui kinyoriro. Hapa basi manzi alikuja kushika stari kama hiyo Pinky. Lakini manzi hapa basi Sakti alishika stari kama hiyo. Kisha hapa basi Brian Ikununuha. Brian Ikununuha akaitwa kuja, we Brian kuja hapa. Akararudiwa shati akaambiwa, mimi naweza nikafanya stari kama hiyo. Ubaki uchi. Enyewe hii ni aibu. Na Jagira kamwambia, nataka uchukue hii simu upigie bradhako umwambie akuje hapa. Magaidi wanafikiria ni kamugojo wanaitiwa. Nyinyi kama mungejua nyinyi, manzi hamungesema mtu yeyote aweze kuitwa shasha. Choki maneno. Na jamaa wetu wako ameenda bari abana. Kwa hivyo hapa basi aridudo stari kama hii. Choki maneno. Ari kuingiria. Aya. Kanija bele tuwe tukana nayo hali ya. Mukajita. Munaniita. Munaniita nani. Na kwanza mukafanya makosa mukafanya dadangu alie. Kumbuka hapa basi jama wetu. Hatakangi kumuona hapa basi sistake akidudukwa na machozi. Hatakangi. Hata kidogo. Sistake kumuona hapa basi ya riamuka. Kisha na maana anajua hapa basi kwa badume. Dume ameweza kufika. Ina maana Simba Malala ameweza kufika. Sasa Dani Kanigoha kwenda kumunguza. Cheki. Dani Kanigoha. Washalala. Dani Kanigoha. Kusha maneno. Kisha huyu. Uwekiri wa dundira kitaifa stari kama hiyo shasha. Kisha hapa basi majigiri hapa basi wakamua sasa kumvamia wakiwa wote shasha. Chuki maneno. Majigiri wariamua hapa basi kumvamia jama wetu sasa wakiwa wote. Lakini wanavamia. Wanavamia wanavamia hapa basi wanavamia wanavamia. Wanavamia wanani shasha. Chuki maneno. Jai hoa. Hapa basi sehemu ya kwanza ikiwa hapa mishini kwenye kipindi cha Arrala salama Jai ho party wana. Hapa basi ni kwenye kipindi cha kwanza huyo kuvunjwa dumbo stari kama hiyo. Arafu Jagiri aliwekerewa dondi kanwa kakahogoka. Ina maana mdomo ikahama ikaenda sonorua. Jai ho party wana. Hapa basi ni kwenye kipindi cha Arrala salama. Duku brother mpenzi mtazamaji, Jai ho ukagudha. Hii unani unagonga nani? Unagonga, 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 unagonga nani shasha. Mtazamaji wa Jambo TV, kwanza huyu akarudisha mdomo. Aka kuangalia hapa basi Jagiri mwenzake kwa upande wa chini. We, si wabuka. Mbeata nukukua na kufa. Abuka nani? Mbeata nukukua na kufa. Ai! Chai ho party wana. Hapa basi ni kwenye kipindi cha Rala salama. Sasa Jagiri alimpigia hapa basi mtoto wa minister. Alimpigia hapa basi mtoto wa minister hapa basi yule brothake mkubwa. Akampigia hapa basi akamwambia, manze huku kumedhuka na kumedhuka tena zaidi. Kwanza mwanzo huyu jamaa sio mwenyewe vile hapa basi tulikuwa gatu tunafikiria. Huyu jamaa hapa basi ni wazimu. Huyu jamaa anaandaliwa wanaume. Huyu jamaa na vile hapa basi anaendelea kumweleza hapa basi, na sisi bado tunaona vinyo na ambavyo hapa basi wanaume wanazidi kufanyiwa. Chaki maneno. Sasa hapa basi ilifika pahali umeshaiona Jagiri akioba na Yeah, usi apne paas wale. Umeshawahi ona Jagiri akiomba? Cheki maneno. Jagiri ameingiza uoga. Kwanza huyu kuwekwa kando stari kama hiyo. Umeshaiona Jagiri akiomba? Sasa cheki yule Jagiri aliomba kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Kisha nayo cheki maneno. Je, akaanza kuomba yule Jagiri? Cheki cheki vile umeshaiona Jagiri akiomba? Paka jama wetu anadodoko na machozi. Ai, sister siwezi nikataka. Sasa Jagiri, cheki, ariyoba. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Kisha, rrrr.
Dayo! Uminki! Uminki, lalu. Lagi ini jawab itu kemampuan. There is no way you can... Meria, there is no way! Unaweza ukau Meria, shasha kure mtani hapa basi. Duku pradha mpenzi mtazamaji. Yure chagiri, kure mtani hapa basi anaperekwa mbio mbio choki maneno. Jama wetu hataki kujua. Jama wetu hataki kujua weza wewe unawakia hapa basi. Prime Minister kazi, ama wewe ni nani. Jama wetu hatabui mutu yeyote shasha choki maneno. Avande, umesha wayo na bagi. Unaona bagi kijana inagibisha mtoto ya Prime Minister. Hiyo tutaweka ndani Hiyo tutaweka ndani. Wanapolisi wako haras nyewizi. Hapa basi wanapolisi kibao wako haras nyewizi lakini wakasema huyo jamaa itabidi hapa basi tumemweka ndani. Lakini hata kama ni kuwekwa ndani jamaa wetu akagongwa na dinga stari kama hiyo lakini bado na bado. Sasa jigira kaita wana hapa basi wana majigira wengine stari kama hiyo kisha akawaambia fugani lakini right on time. Cheki, mashalala, jamaa wetu anakuja anapita hapa basi na mrango stari kama hiyo. Nakwambia hapa basi jai ho party wala. Hapa basi ni kwenye kipindi cha Rala salama. Wewe chagiri, wewe hapa basi wewe. Hapa basi wewe ndiye namba ya hapa basi nataka. This time around kucheza na sistangu. Arafu ucheze na basi na ambaye ananipenda. Chagiri alikuja kujificha haras hizi. Lakini kujificha jamaa wetu anagonga wengine. Anatokea pande hapa basi wa reverse. Kisha hapa basi Irongo kono duha akamvuruta. Woi! Unanivuruta na nilikuwa nimejificha. Jamaa wetu akamwambia kwa makosa hapa basi ya kuweza kufanya sistangu hivyo na kuvuja mkono. Cheki, jingira alivuja mkono stairi. Washalala, lakini right on time jamaa wetu hapa basi akakuja akakamata stairi kama hiyo na kupelekwa hapa basi pale gerezani. Unaona? Akapelekwa gerezani. Duku brada wapenzi watazamaji. Akapelekwa pale kwenye kituo cha wanapolisi lakini hapa basi manze alikuja kumtetea. Akaambia hapa basi polisi ati unasema kitu gani matam? Umekuja na kitu kitoo ama ni umekuja tu kusema maneno ambayo maneno unajua mgono murao mgono tupu wa urambu musichana mgono tupu wa urambu musichana unasikia Kwa hivyo hiyo mambo ya kusindo kusema sijui ziweta zikawa hiyo maneno utaacha unasikia Hakuna hapa basi kitu manze angeweza kufanya na ikaweza kusemekana kwa hapa basi ya kwamba hapa basi mtoto wa Prime Minister anakuja shasha. Mtoto wa Prime Minister akakuja akasema file inaruliwe. Sasa mkuu wa polisi elewa anajua hapa basi jamaa wetu ni nyamaza. Sasa file ikaruliwa. Hivyo ni kumaanisha hakuna kesi. Hakuna mtu jamaa wetu amechapa na kesi imeisha. Kisha hapa basi ikasemekana jamaa wetu waweze kuachiliwa. Jamaa wetu akaachiliwa. Lakini kufika upande wa nje. Alipata amegojewa baya mbovu. Jamaa wetu alipata amegojewa baya mbovu. Kisha kwanza akapigwa bao ya kichwa. Cheki ya kichwa. Washalala. Bari wana polisi ambao ni wasariti hapa basi wanafurahia. Lakini jamaa wetu sasa ni kuona wao. Lakini aliona ai. Mimi ni komando. Muni chape stari kama hii. Hata na nyinyi. Mume oka. Ehe. Tigana bara. Bare no tiaku. Ni ya mundu wito. Saruman kan. Sasari jamo shesha. Nami dugu brada mpenzi mtazamaji. Kama hapo mereni huko umeka. Propa. Jama wetu sasari ya mua sasa kuandari ya mozo. The joy home part 1. Hapa basi ni kwenye kipindi cha Rala Salama shesha. Chuti maneno. Wenye wanamujua hapa basi ni kuweza kuumeria. Wenye wanamujua ni kuweza kuwepa. Kisha na maana hapa basi jama wetu abana machizo. Ina maana hapa basi jama wetu upande wa mkono. Hapa basi uyu ni waya ya umeme. Ware wejagiri wanamujua. Na yo kwa fence kuumeria. Hapa basi kuhepa stari kama yu shesha. Chuti maneno. Waa. Yuri chagiri hapa basi ni kuonu wa mo. Kuenda kuwaita wanapolisi. Wea kujeni.
Hapana, ulisema kesho imeisha. Kwa hivyo, endeleeni na vile mnafanya. Big mom Theo. Jamaa wetu kamwambia, anybody who prays with my people, I kill them. Lakini wewe, sitakuua. Ila kitu nitakufanya, nitakurusha kwa ndinga. Ikiwa kama onyo. Ikiwa kama onyo, usiwai karibia familia yangu. Unaona? Karibia hapa basi familia yangu. Huku wakirusha hapa basi jangiri shtari kama hiyo. Hapa basi nami nikio cheki naona picture yetu Jaiho part 1. Hapa mishi. Mwisho. Akiwa akabishi ni wako Manserekta. Top reacting DJ. Reacting Christ. AKA kemo anika wajira. Nani? Wacha nisiseme. Jaiho part 1. Ah, mwisho.